Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama ni wa zamani, hai, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo naenda kuonesha vitu ambavyo nimeongeza katika makeup kit yangu. So, kuna video ambayo nilipost inahusiana na vitu ambavyo unahitaji kununua kama unataka kuanza makeup au kama unataka kujifunza kupaka makeup. Hiyo video nitakuwekea link hapo juu, kama hujaiona nenda kaangalie. Na leo nitaenda kuonesha tu vitu ambavyo nimeongeza kwenye makeup kit yangu kwa sababu wananunua kidogo kidogo, sinuagi vyote kwa mkupuo. So without further ado, let's get to the video. So kitu cha kwanza nilichonunua ni hizi eyelashes. Kama mnavyoziona ziko piece 20, yani pair 20, na ziko very handy kwa sababu siku hizi nimeanza kufanya video za makeup. So huku kama unavyoona, hizi za huku ni ndefu, hizi za huku ni fupi. Na nimetumia leo, nimevaa piece moja na ni nzuri sana, yani sio, yani huku mwishoni sio nene, so ni nzuri sana. Yeah. Hiyo ni kitu cha kwanza nilichonunua. Nimenunua AliExpress. Kama unataka link nitakuwekea link hapo chini upurchase, manake sio bei ghali kivile. Sema kama 10,000 hivi, au kwa piece zote sema 10,000 au 12,000. Kitu cha pili nilichonunua ni hii palette ya Kat Von D. Nadhani mmeniona kwenye video iliyopita nilitumia rangi ambazo zinatokea kwenye hii palette. Sio rangi zote, ila zingine zilikuwa zinatokea kwenye hii palette, na zinakuja na majina kwenye palette. Nyuma ya palette kuna majina. Rangi ziko hivi, rangi zake ni nzuri sana, yani mimi mwenyewe nazipenda. Hapa hivi una rangi inayowaka waka kama mnavyoona. Hii ni kama shiny na nyingine nyingi. So hiyo ni palette niliyonunua. Alafu kuna highlighter. So nimenunua hii. Nadhani pia mmeniona kwenye video iliyopita nilitumia hii palette. Ni highlighters kama mnavyoona, ziko rangi tofauti tofauti kuanzia pink. Hii unaweza kutumia kama blush na ni nzuri sana. Na hapa hivi nimetumia hii rangi, so iko hivi na packaging yake ni nzuri sana. Alafu kitu kingine ni hizi lipstick. Hizi nilipewa kama mnavyoziona, ziko 6, ni kutokea L'Oreal, zinaitwa Le Macaron. Zinakuja hivi rangi tofauti tofauti. Kuna rangi ambazo kuzivaa sijui, lakini nitajaribu. Ziko kama hivyo mnavyoziona. Kuna video ambayo nitafanya kuhusiana na hizi rangi, so mtaona wakati nazijaribu moja baada ya nyingine. Labda itakuwa ni video inayoanza au hiyo inayofuata. So hizi lipstick. Alafu kitu kingine nilichonunua ni lipstick. So kuna hii lipstick hapa ya NARS, inaitwa Andy. Inaitwa Andy na iko sijafungua. Inakuja packaging yake iko hivi. Packaging ni nzuri sana kama mnavyoiona, na rangi yake iko hivi, ni kama vile nyekundu, alafu nyekundu inayowaka waka. Takuswichia uone kama mnavyoona. Hiyo ndo rangi yenyewe. Andy nzuri. And niliona Huda lipstick wana lipstick kama almost the same kama hii, walitengeneza kama hizi na wenyewe. Nadhani wao ndo walianza alafu wao wakafuata, sijui. Alafu nimenunua tena hii hapa. Hii ni MAC lipstick, zile bullet. Inaitwa Blazing Yule, ni matte lipstick kama mnavyoiona, iko hivi. Nyekundu yake iko hivi. Alafu kitu kingine nilichonunua ni another lipstick.
iko hivi, ni NARS. Rangi yake ni kama pink, but sio pink hivi kama mnavyoiona hapa. Manake mimi usema kweli naona aibu kuvaa rangi ya pink ya hivi. Iko hivi. So, iko kama vile lip gloss, lakini lip gloss ya pink haijakolea sana. Yaani haikolei sana kama rangi ya lipstick. Alafu nyingine, kitu kingine ni hii eyeshadow ya NARS. Kama mnavyoiona, rangi yake iko hivi. Je, nijaribishe kuswitch ili muone, ni kama kijivu. Tajaribu kufanya video kwa kutumia hizi. Alafu nyingine ni hii hapa. Oops, iko hivi. Ni kama ya kijani. Hii hapa. Alafu nyingine ni kutokea NARS na ni rangi ya blue. Sijawahi kupaka na nili eyeshadow ya blue, so nitajaribisha nione nitakuaje. Alafu kitu kingine nilichonunua ni hii lipstick ya Estee Lauder. Sijui ndo wanaita hivyo. Iko hivi. Ni kama rangi ya peach nyekundu. Alafu nyingine nilionunua ni hii Fenty lip gloss, ni Trophy Wife. Kama umeshawahi kuona wana zile nanili zinazong'aa. So nimenunua lip gloss. Sijui itakuwaje kwenye lips zangu, but iko hivi. Nadhani nitakuwa napaka lipstick afu ndo napaka hii kwa juu. Maana hii rangi ukivaa yenyewe ni hatari. So hivyo ndo vitu ambavyo nimeongeza kwenye collection yangu. I hope mtakuwa mmeenjoy hii video. Kama umeenjoy hii video, nipe like na pia share hii video na marafiki zako, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye.